Welcome back. This is Spike TV 254. Yani tumnawaletea loyalty test. This is another loyalty test. Tuko na msupa hapa tumepatana anataka kujua kama anapendwa ama apendwi. So ataji introduce. Naitwa Rose Mudhoni Masharia. Mlimita aje na boy wako? Nikiwa high school. Mkala miaka ngapi? Nae? 2 years. 2 years? Yes. Okay, saa, unajua kaa na kupenda? Ananipenda. Tumpigie? Mpigie. Are you nervous? 50. Of course, sana. Sawa. Mamba yake. Acha tumpigie. Hello. Eh, ni aje? Kwaza. Oh, uko fiti? Niko salama. Unaongea na Kevo hapa? Kevo. From Spike TV. Yeah? From Spike TV. From? Spike TV. Ah. Sasa? Eh. Yeah. Msupa wako ametutumia message. Akatuambia nakupenda. Wewe ni wake tukwambia nakupenda. Okay. So unajua hii month ni month gani? Ni month gani? Ni month ya madem kutupeleka ma out. Sasa wewe uko na nini gani ya kumwambia? Nampenda. Unampenda? Nampenda. Hivyo tu. Hivyo tu? Nampenda sana. Bibi hata si demu yangu, ni bibi yangu. Ni bibi yako? Oh. Ni bibi yangu, si demu yangu. Sasa. Unaweza tuambia anaitwa nani? Ili to reveal kama ni yeye. Anaitwa Rose Mudhoni Masharia. Kaka. Eh? Aya. Uko sure haja kutext? Ati? Uko sure haja kutext? Hapana, anani text, anaitwa Rose Mudhoni Masharia. Ai. Okay, dia tuko na yeye hapa. Ako huku Spike TV. Yeah, Spike TV 254. Unaweza join hapo uone venye iko. Sawa, utamuongelesha? Namuongelesha. Hello? Hello. Umepatikana, nilikuwa namngoja useme Masi. Si Masi, ni nani? Sasa nilikuwa nafikiri utasema Masi, ni Rose. Bibi yangu ni nani, bibi yangu, mbona? Sawa basi. Ati uko wapi? Tuko hii Spike TV, ni royalty test. Nikola ni jaribu. Wewe uko tu poa. Hello guys. Yes. Ako na mse na mtrust lakini hatujui. Mimi nilikuwa nataka. Okay guys, let's meet in the next video. Boom. Yo. Ungeenda direct, ungeenda aje. This is Spike TV.